Nashukuru sana wakati kuna siku nilikuwa natambulishwa na Zari. Zari alikuwa anijua, alipogugua akanijua. Hi Zari. You okay? Mama Tifa na baba Tifa, nyinyi ndio mmetoka mmezaa peke yenu. Si kama hatuna watoto. Tifa akapewa mdomo jamani. Lakini uzuri pia mimi na mtoto wa kiume, kwa hiyo nitampitisha huko kwa pande ndege na baba mkwe. Ningeomba wafuatao, gani na Twitter, watu wangapi wafungue champagne? Na wachache, wachache tu. Eh, labda anti moja. Anti Zeke? Yes. Oh, come on. Waite kwa kini. Mama Kuki. Na nyinyi mnampromote mtoto wenu, zaini mwingine muda mnao. Wewe Mose unacheza show, unakata viuno, unashindwa kuongeza mtoto. Namuomba Jacqueline Wopa, wherever you are, baby.